Na mtazamaji, huenda kukawa na uwezekano mkubwa wa kupigwa kura tena uchaguzi mkuu kabla ya mwaka wa 2027. Leo mfanyabiashara Jimmy Wanjigi amefunguka na kufichua kuwa tayari wamechora maandishi ya kuandaa uchaguzi mkuu ujao kabla ya mwaka wa 2027 ili tu kumwondoa Ruto. Kulingana na Jimmy Wanjigi, wamefuata katiba katika kuchorwa mswada huu ili kufanya uchaguzi huu mkuu kutekelezwa mapema kuliko ilivyotarajiwa. Katika ripoti iliyosambazwa kupitia gazeti la kenyans.co.ke mtandaoni, Jimmy Wanjigi alinukuliwa akisema, "I am very intentional person. When I stood in 2022, it was intentional, knowing what was coming against me. When talking about the economy of this country, it has been intentional. I am very intentional with the growth of this country democratically. We have drawn up a script following the constitution that will bring an election before 2027. Hata hivyo, jambo la kushangaza ni kwamba Jimmy Wanjigi pia amefichua kuwa hili ni sababu kuu inayomfanya Rais William Ruto kuweza kutaka kummaliza au hata kumdhuru. Kulingana naye, Rais William Ruto na Uhuru Kenyatta wanamwogopa sana kiasi kwamba wanataka kummaliza kabla ya kuatimua mamlakani kihalali. Mtazamaji, haya ni madai tu na wala hayana uhakika wote na ni matamshi yake Jimmy Wanjigi. Je, mtazamaji, maoni ama mtazamo wako ni upi kulingana na ripoti hii? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.